Naam, karibu tena kwenye Sema na Citizen. Kabla ya kuendelea na wageni wangu, nataka ruhusa kutoka kwako mtazamaji kwamba tuzungumze na wananchi kutoka Bungoma na vile vile Taita Taveta. Pia tusikie hisia zao kuhusiana na hali ya usalama humu nchini na hususan maeneo ambao wao kama wakazi wanatokea. Ngamia haipasi kukaa mahali ambao inalimu wa shamba, kitu cha kwanza. Hiyo ni makosa kubwa sana. Kwa nini alikuwa wananchi wamekubali mara inapewa pesa? Ati hapa ni shamba yangu, inakodeshewa. Unakodeshewa sasa shamba yako inatosha hiyo angamia. Unachukua 1,060 ama 100,000 ama 300,000. Unaona? Sasa wenzako ndio wanapata shida. Hiyo kitu kama hiyo ndio wanaleta, ndio watu wauane, watu waumizane. Hivi sasa kumekuwa na visa mingi sana baina wachungaji wa angamia na wenye mashamba. Na hilo swala limekuwa kama Taveta County kidonda sugu, ambayo tangu mwaka 2010 eneo bunge la 10 kwa nafasi kama hivyo sehemu za Maribeni eneo bunge la Matata. Leo kumekuwa sehemu ya Voi, imekuwa sehemu mara mbili mara tatu. Tuko na wajumbe, tuko na senator, tuko na governor, tuko na MLA, tuko na mbunge, lakini sorry, tuko na MCA County Assembly, lakini hakuna siku wameweza kushikana kuweza kukemea hili swala. Usalama inatakana ianze na sisi wenyewe, tuwe na upendo na tuwe na usalama ya kwamba jirani yako uwe unamfahamu. Sisi mtu anakuja anaanza kupotesha nyumba karibu na wewe, hata humjui ametoka wapi, na anafanya kazi gani. Kwa hivyo ni sisi wananchi tuwe macho kabisa na vile tunaishi, tujuane ili labda kama kuna mtu ambaye ni mbaya tutamjua na mapema na tunaweza kumreport. Jukumu la serikali ni kulinda wananchi, sisi tukiwemo. Si ya kwamba tungojee wakati shida imetokea ndio tupambane na kutafuta hawa wahalifu. Hazo hapa kwetu tuko tumeona vikundi vya vijana 17 brothers, 14 brothers, 42 brothers. Hawa ni vijana wadogo ambao hata tunahitaji tu wana kijiji ambao wanaweza toa habari na tukapata hawa vijana ambao hawawezi waka shinda serikali. Ukosefu wa security haipatikani katika sehemu mbalimbali. Unapata kwamba kuna sehemu ambapo kuna police station iko karibu, watu wanawawa mahali pale, wizi inafanyika, lakini security ama afisa wetu hawachukulii hilo jambo kwa maanani. Hasa tukirudi nyuma kidogo, unapata kwamba enzi zile wakati ya mzee Moi tulikuwa tunaona ndege zikipatrol border zetu, zinatembea kila mahali, lakini hivi sasa unapata kwamba hawa afisa wengi wanatembelea kwa magari makubwa tu, wao ndio wanalindwa, lakini wananchi wa kawaida ambao wanatoa ushuru hawa wananchi hawalindwi. Natoa pendekezo langu hili katika usalama wa wilaya hapa na Bungoma County kwa jumla imetorora. Kinapofanya niseme hivi, ninapofika saa 2 usiku uwezi kutembea barabarani. Mimi nimesoma miaka karibu 75 kuenda mbele. Naomba serikali yetu tukufu ikisaidia sana maaskari wao kwa makini kuangalia pande zote wanapotembea jioni wakiweka kuwa maneno. Usalama yenyewe hauridhishi. Hauridhishi kabisa kiasi cha kwamba wenzetu wanaoshirikiana vitengo mbalimbali vya usalama hawajibiki vile inavyotakikana. Haswa hili kundi la manyumba 10 mbeleni kilikuwa kitu kizuri na lengo lao lilikuwa nzuri. But of late wamefika mahali ni kama wamechoka, wamekuwa wakichoka, hata saa zingine ripoti zikiwafikia hawafanyi vile inavyotakikana. Naam, ni maoni kutoka Bungoma na vile vile Taita Taveta. Mheshimiwa Didmas na Bwana Makanga, sijui kama ni mfano mzuri nitumie kwamba zama hizo za utawala wa mzee Moi ilikuwa uhalifu wa aina hii ambapo aidha mifugo watu wameangamizwa au hata wananchi katika maeneo tofauti tu kwa muda mfupi, ilikuwa ni jambo la kusikitisha na jambo ambalo pengine angekabiliana nalo vilivyo. Kwanza ungeona kuna uhamisho wa maafisa wa polisi, pamoja na kwamba idadi kubwa ya maafisa mawalinda usalama wamepelekwa sehemu zile ambazo zimeathirika. Hivi sasa tuna Inspector General mkuu wa polisi. La kusikitisha ni kwamba tangu hivi visa vianze, nafikiri ushahidi pengine utatukosoa ama hautatukosoa, ni kwamba hatujamsikia hata akizungumza lolote. Na zamani ilikuwa kwamba vitisho ambavyo vinatoka katika vyombo vya dola ama vyombo vya usalama vilikuwa pengine vinatishia hata wale wahalifu kutoshiriki wahalifu. Nafikiri zungumzia swala hili. Nafikiri unajua wakati enzi za Moi waaskari wengi walikuwa ni wale ambao wako tuna ile masomo ya chuo au kwa na masomo ya vyuo vikuu.
na katika hali ya kusema kwamba tunataka vyombo vya usalama vikuwe na watu ambao wana ujuzi wa hali ya juu, ikaanza kuajiri wale ambao wamekuwa na vyuo vikuu, magawa andisi wa nyaya. Tunajua kunapo mwajiri ambao hawana haja kulinda. Wanaona na wameajiriwa wao ni kutafuta kazi, wamepatiwa kazi na, alafu kwamba hawapendi ile kazi sababu unaona kwamba mshahara wao ni mdogo kulingana na ule mshahara ambao wale watu wa tajiriba yao wanafanya katika makampuni tofauti zile. Kwa hivyo mpaka tukue na mpango ambao utaweza kuhakikisha kwamba polisi wale wa kawaida ambao police constable wale ambao hawana vyeo wakuwe ni watu wale ambao wameenda tu form 4 na kupata alama ya D plus ya D minus, wao ndio watu wale wazuri kabisa. Alafu kitu kingine pia ambayo inafanya usalama unadorora ni discipline katika idara ya polisi. Wewe ukiwa kama wewe ndio inspector, wewe ndio OCS, alafu kuna wale wadogo wako ambao unawatuma, wao ndio wanakutumia hongo, inakuwa kwamba wao wakizembea kazini hawezi ukawazomea sababu wao ndio wanakupatia ile hela kidogo ambayo ule unatumiwa. Alafu kitu kingine, lazima kila Mkenya, kila mwajiri wa serikali awajibike katika kazi yake, iwe kwamba kupandishwa cheo ikuwe kwamba umehitimu na unafanya kazi mzuri, kazi yako na bidii ndio ifanye kwamba upatiwe cheo. No. Unapoangalia sasa hivi unakuta kwamba labda kuna uhalifu katika eneo fulani mwingi zaidi. No. Badala yule mtu kuachishwa kazi kwa kushindwa. No. Anatafutwa, anachukuliwa, anapewa uhamisho kwa kupeleka katika sehemu nyingine. No. Mheshimiwa, hayo yote unayosema yana umuhimu mkubwa, lakini basi nyinyi kama watungaji sheria, jukumu liko kwenu, maanake nyinyi ndio ambao muna wahoji baadhi ya hawa, hasa ukiangalia viongozi ambao wanapewa vyeo vikuu katika idara ya polisi na kadhalika, na mnahoji utendakazi wao. Pia vile vile mnahoji baadhi ya ripoti ambazo zinawafikia kuhusiana na usalama mzima wa kitaifa. Vipi tubadilishe hali ikiwa bado hali itaendelea kuzembea na kuna mabadiliko ambayo yanafanywa, ikiwa kuna inspector mkuu jenerali mpya na bado tuone uhalifu unaendelea katika kiwango hichi, jukumu lenu litakuwa pale? Nasikitika pale kidogo sababu sisi kama kamati yetu ya bunge hatujawapa Wakenya matumaini yale ambayo yanatakikana. Nafikiri kidogo hata ipoa imetushinda katika ku oversight polisi kuhakikisha kwamba utendakazi wao. Kwa hivyo lawama iko kwenu. Lawama iko kwetu kama sisi kama yeah, kama wajumbe yeah, na sisi kama kamati yangu ile ya usalama ambao mwenyekiti wangu ni Mheshimiwa Koinange, mbunge wa Kiambaa, ambaye ndio chairman wa National Prayer Breakfast, Bishop Mutu Ngwana ana maneno mengi zaidi. Nafikiri labda pengine katika masuala ya ku oversight hawa polisi wanahitaji mtu mkakamavu kidogo, mtu ambaye kidogo atawatisha na kuwa firm. Maana kidogo haya ni masuala ambayo yanajibu, yanahitaji maswali, si tu kwamba kufanya mambo ya public relations haya kwenda mbele na hivyo kabisa, kwa sababu sisi kama bunge, sisi we are a civilian oversight institution. Sisi kazi yetu ni kwamba tunauliza polisi maswali, waje waseme ni mipango gani, mkakati ipi ambayo wameiweka, ile ambayo itahakikisha kwamba Mkenya anaishi salama bila kupatwa na majanga ya haya ya usalama. Mm-hmm. Na baada ya miezi kama 3 miezi 4 tena waje waje tuwafanyie audit, tuangalie kwamba ile mipango ambayo ulisema utaibuni umeitilia maanani, na uhalifu utarudi chini, tumwambie sasa angalia ulisema, lakini wana uhalifu umepanda, tumekuwa na watu wamekufa Matungu, tumekuwa na watu wamekufa Mombasa, kwa hivyo vile mikakati zako ambazo ulikuwa umepanga zilikuwa kama hazifui dafu. Na vile vile tena tuangalie training policy ama syllabus ya polisi. DCI wanatumia training syllabus ambao walikuwa wakitumia miaka ya 90, na uhalifu wamebadilika. Ni njia ipi ambayo ina inform kubadili syllabus yao ambayo wanafundisha? Wanakopi syllabus ya Uingereza, syllabus ya Marekani, ama wanaangalia vile wanapeleka wahalifu mahakamani, vile wanapofanya ule uchunguzi na kujua kwamba yale matukio ambayo yalifuatwa ndio wahalifu katekelezwa, kwamba ni muhimu pia kujaribu kusaidia katika training yao
ili wakuwe na specific training ambayo itaweza kuzuia uhalifu ambao unaendelea kila wakati. Haya yote yanafanyika wakati ambapo tumeandaa usajili wa maafisa wa polisi kwa muda mrefu tu, tumeongeza idadi kubwa. Yote hii ikiwa ni tamaa ya kuhakikisha kwamba angalau tunafikia viwango vya Umoja wa Mataifa na pia kidogo kuhakikisha kwamba tuna maafisa wanaotosheleza usalama wa wananchi. Kidogo kabla hujamkaribisha rafiki yangu pia azungumuze, swala lingine kubwa zaidi ambalo nafikiria zinachangia katika hali ya kutodhibiti mambo ya usalama humu njini ni zile reforms ambazo zimefanywa juzi, ambapo kumekuwa na askari wale wengine ambao walikuwa wa AP, wale ambao wamekuwa sasa wale askari wa kawaida ya mambo ya usalama. Unajua training ya askari wa AP kule zamani ilikuwa ni administrative, ile ambayo hailingani na yule ambaye ni askari wa kushika wa kufanya uchunguzi na kudhibiti haya mambo ya usalama haya. Kwa hivyo Inspector General wa polisi kile ambacho angefanya, angesema wale maaskari ambao walikuwa wanahudumu katika sekta ya AP ama ya GSU ambao wameletwa katika kama wale maaskari wale wa kawaida, kwanza wapewe mafunzo. Kwa kuwa kama wale askari wale wengine wa kawaida kabla kupewa kama kamati ya usalama, mkiwa mtapata nafasi ya kumhoji, maanake tumeona matukio yanapotokea mengi tu yanayohusu idara tofauti, kamati tofauti za bunge zinahoji viongozi wanaohusika. Je, kuna wakati mtapata fursa ya kumhoji bwana Mtembai, na mnapomhoji mtakuwa na nafasi ya kumshinikiza kufanya mageuzi haya ambayo unayapendekeza? Tutakuwa na nafasi hiyo ya kumhoji yeye moja kwa moja kama kamati, sababu kama kamati tuko na uwezo ya kumuita mtu yeyote na tumhoji. Lakini ukitumia bunge kwamba kama mjumbe labda kuwa na swali kwa Inspector General wa bunge, unajua hairuhusiwi sababu kulingana na sheria yetu ya bunge ni hapana, haimlindi yule ambaye anahusika kukuja na kujibu maswali mbele ya bunge, ni kwa kiwango ya PS kwenda juu. Kwa hivyo jenerali mkuu wa polisi ni wa cheo cha chini sana kufika mbele ya bunge, na mara mingi ukiuliza swali kwa jenerali ya polisi yule wa kuja kujibu ni waziri. Na unajua waziri akija anakuja kama amepewa information ambayo ni potovu, ambaye amedanganywa na yule na Inspector General wa polisi, wamefanya katika OB, wamefanya photocopy ya matukio vile yalivyoandikwa katika ile kitabu ya matukio, na ambaye inakuwa mara mingi nyinyi kama wajumbe wakati mnapata jibu kama hiyo mnamwambia kwamba hamujafurahishwa na swali lake, lakini inakuwa kwamba inasahaulika. Bwana Makanga, je, unahisi kwamba mafunzo ambayo wanapewa maafisa wa polisi, kwanza muda wake, je, unatosha ama utoshi? Ukiangalia jinsi alivyozungumza mheshimiwa ni kwamba uhalifu unazidi kubadilika. Sasa inabidi tuangalie mafunzo yanayopewa wale makuruti. Na pili, uzungumzie pengine tamaa ambayo kama taifa tulikuwa nayo kufikia viwango vya Umoja wa Mataifa, ambapo idadi fulani inastahili kuwa ya maafisa wa polisi dhidi ya wananchi ili kuweza kutoa usalama wa kutosha. Je, tumekwenda mbio sana, na je, tunakwenda na wakati inapokuja katika masuala ya mafundisho kuhusiana na kukabiliana na uhalifu? Kitu cha kwanza ningesema ya kwamba kabla hujafundisha mtu mpaka tukue na recruitment kuandikana. So kwa corporate ama kwa upande wa kiraia, wakati ukiandika mtu mbaya, hata ukienda kwenda kumfunza utapata matokeo mabaya. Kwa hivyo tunaanzia kwa mabaya pale katika usajili. Basi tuanze kwanza na kuandikana. Mahali tulikosea ni wakati tuliandika watu wengi sana. Tuliandika watu 10,000, tukaandika wengine 10,000, tukaandika wengine 10,000. Na kumbuka ya kwamba kitu gani kilipelekea kuharakisha? Kumbuka ya kwamba kasi ya polisi ni kazi ya mwito, kazi ya calling, kazi ambayo unatakana ujitolee. Kazi ambayo mimi nikiandikwa hakuna mtu alinisaidia. Nikiandikwa kazi ya polisi Pusia, hakuna mtu alinisaidia. Nitoa tu makatasi yangu, nikaenda nikapeana. Walikuwa watu wengi, tulikuwa watu over 3,000, lakini tukachukulia watu 12. Na watu 12 ambao tulichukuliwa na Mr. Francis Sang, Dr. Francis Sang, ambaye alikuwa director wa CID. Na akichukua watu, naweza kuambia kwamba hakuna pesa ilikuwa inapeanwa. Na ukiangalia mpangilio vile tulikuwa tunachukuliwa, ungeona ya kwamba kweli wale watu wamechukuliwa, kweli kuna ukweli ambayo imefuatwa. Sasa hapa unapata ya kwamba tunaandika watu ambao mtoto ni mbaya kwako, then unatafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kumuingiza kwa polisi. Anaingia na akiingia kwa polisi ako na mindset, amefikiria kwamba mimi nikiingia nataka nikuwe traffic, mimi nikiingia nataka nikuwe niende zile departments ambazo maybe kuna njia mkato kupata pesa. Sasa akiingia kwa polisi anapata ya kwamba vile alikuwa anafikiria si vile kunaendwa.
ndio unapata ya kwamba wengine wanachinyonga, wengine wanaanza kufanya vitu ambayo haiendi na mwelekeo ama mpango wa kasi ya polisi. Visa vya kukodisha hata silaha zao. Ndio hiyo sasa. So unapata ya kwamba Inspector General wa polisi anajaribu kutengeneza, lakini kuna wale tunaita bad apples ambao waliingia kwa polisi na hawakuwa na mwito wa kufanya kazi ya polisi. So unapata kwamba hao wanafanya kazi ya polisi inakuwa ni ngumu sana. Na unapata kwamba hao sasa ndio wanasaidia wanaungana wahalifu, ama utapata kwamba hao ndio wale ambao wahalifu wanafanya maneno na waweza wakafuata vile nitakana ifuatwe. Bas, so unapata lawama sasa kwa raia sasa paka watalaumu nani? Watalaumu polisi. Kwa upande ya mafunzo ya polisi ile inapeanwa saa hii inatosha kabisa, iko sawa kabisa. Polisi wako na research department ambayo inaangalia iona ya kwamba wanafanya benchmarking na inji zingine, waangalia iona kwamba ile mafunzo wanapeana inaingiana na kiwango ambayo inatakana ingiane. Hiyo ni sawa, lakini vipi basi vijana wadogo tuwaingie katika mkusanyiko wa watu? Chukulia mfano kama maeneo kama Tononoka, Mama Ngina, kama tulivyosema kuna maeneo kama kule maeneo ambapo yako wazi na ni maeneo ambapo zama zile ungependa kuona makachero ama wale tunawaita intelligence kwamba wanapiga doria tu kama kuna maeneo yale hata vituko kama vile ndio nakwambia ni mrudi ya kwamba mafunzo ni mazuri lakini visa bado vinaongezeka. Utapata ya kwamba ule ofisa ambaye ametumwa kwenda kufanya kazi ya spifu ama ile kazi ya kufanya kazi kwa nguo ya kiraia ambaye nitakana angalie magundi kama hao namna hiyo, badala ya kulenga ile kazi ambayo ametumwa, basi yeye anaanza kufanya kazi nyingine na kupeana mwanya kwa vijana wanaanza kuumiza raia. Na hapo ndio nasema ya kwamba kuna watu ambao wameingia kazi ya polisi ambao hawatakani wakue wako. So Inspector General wa polisi atakuwa na kazi ngumu sana ya kuhakikisha kwamba atengeneze nyumba kwanza, hii nyumba kwa wale ambao nitakana wamsaidie ili kazi itembee, kwa sababu ako na vijana wa kutosha, ako na officers wa kutosha, ako na boots on the ground wa kutosha, kwa sababu serikali imefanya iliwe sawa kupeleka vijana training na kumpatia. Anayosema bwana Makanga muhimu, lakini vipi mpenyo gani atumie, fursa gani, mfumo upi atumie bwana Mutiambai kusafisha hawa maafisa? Ikikumbukwa kwamba kuna wakati ambapo hata viongozi wengine ama maafisa wengine wa usalama walikwenda kotini wakati wakihamishwa na wakakataa uhamisho, na mahakama ikawasikiza na ikatoa uamuzi kuwapendelea kwamba wasihamishwe sehemu fulani. Vipi basi atatumia fursa hii kuweza kuendelea? Kwanza anasema training ya polisi ambao wanafanya ile ambayo ndugu yangu amesema kwamba wanaenda ku benchmark na nchi zingine. Unajua uhalifu haufanani. Kuna yale mafundisho general ya for example maafisa wa jinai wa DCI wote ambao lazima ikuwe sawa. Lakini kuna yale mafundisho ambayo ni mimi nafikiria yatekelezwe na DCI mkubwa yao kama ni DCIO katika wale askari yake wale wa chini, ile mafundisho ambayo inalingana na uhalifu katika sehemu hiyo. Kama maeneo ya Bungoma kuna vijana wamejitokeza wadogo wanajiita Seven Brothers, kuna maeneo kama ya Furoi kule, maeneo ya Ubuya East kule, vijana wadogo wa Seven Brothers wamejibandika majina wa kutembea na kuhangaisha watu usiku na vifaa butu, vifaa kama nyundo, kama mipini, kama mapanga. Vijana ambao hawana elimu yoyote ya mambo ya uhalifu ndio wanajifundisha uhalifu. Inakuwaje kwamba polisi ambaye ameenda chuo cha polisi amesomea anashindwa? Mamangu mwenyewe alikuwa sukari kipotea kwenye nyumba, mamangu hakwenda shule sana, lakini atatuangalia mpaka akuta kwamba kuna kidogo kidocho ya kasukari katika hapa kwenye mapua ama sehemu hapa, ajue ni wewe ndio umelamba sukari. Anafanya ule uchunguzi wake kidogo pale, ama kama kuna hela ambayo imepotea anaweza tafuta kidogo afanye uchunguzi wasemekane kwamba wewe ulikuwa hapa hali umenunua soda, umenunua mkate, unajua zetu mkate ilikuwa shilingi 5, ajue kwamba wewe ndio uliiba hela zangu, ulionekana hapa sehemu fulani na wakati fulani ukiwa unakula mkate, ile pesa ambayo ulinua ile mkate ndio wewe uliiba pesa yangu hapa. Kwa hivyo lazima tukubali ya kwamba polisi yale mafundisho ambao wanapata nayo wanafanya vizuri. Ikitokea kwamba kuna uhalifu wa kimataifa kama terrorism wanafanya vizuri, lakini kwa masuala ya chini hapa huu uhalifu ndogondogo kidogo pale wamezembea na imewalemea, lazima wabadili vile wanavyofanya ile trend. Mheshimiwa Didmas na bwana Makanga, hatujamaliza, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakaporejea kipindi cha mwisho tutakuwa tunakamilisha mazungumzo yetu. Kwa kifupi tu nitakuwa na kuarifu yale ambayo tumekuandalia baadaye katika taarifa zetu ifikapo saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo.